Rais William Ruto ametetea mpango wa kuwatoza wafanyikazi humu nchini asilimia tatu ya mishahara yao kila mwezi kugharamia hazina ya nyumba kwa bei nafuu. Rais Ruto anasema pesa zitakazokusanywa sio ushuru na kuwa ni walionazo wanasaidia mahasla kuweza kumiliki nyumba. Aidha, Rais Ruto amewakashifu waajiri wanaopinga mpango huo akisema kuwa pesa hizo zitawafaidi Wakenya wote. Ben Kirui alihudhuria hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa nyumba katika mtaa wa South B. Hii hapa taarifa yake. Mjadala kuhusu pendekezo la kuwatoza wafanyikazi asilimia tatu ya mshahara wao kila mwezi kugharamia mpango wa hazina ya nyumba kwa bei nafuu umezua tumbo joto nchini. Wakenya wakilalama kuwa tayari wana mzigo mzito wa gharama ya maisha na bei ghali ya bidhaa. Ndio swala alilolizamia Rais William Ruto alipokuwa katika mtaa wa South B kuzindua mradi wa ujenzi wa nyumba. Rais akitetea pendekezo hilo lililoko kwenye mswada wa fedha. Sio lazima uwe na mapato ya kiwango fulani. Tunataka hata yule mtu ambaye analipa rent shilingi 1500 aweze kulipa mortgage hiyo 1500 baada ya miaka 10-15 ako na nyumba ambayo ni yake. Rais Ruto akikanusha dhana kuwa pendekezo hilo ni njia mojawapo ya serikali kukusanya ushuru na kusema kuwa ni fursa ya kipekee kwa Mkenya wa kawaida kuweza kumiliki nyumba baadaye. Nimesikia watu wakisema sasa hii pesa itakuwaje. It is the shillings that will become thousands and that will become millions and that will become billions and that's the money we are going to use to build affordable housing. Kiongozi wa taifa akisema kuwa mpango huo unanuia kujenga nyumba kwenye zaidi ya ekari 4000 maeneo mbalimbali ya nchi na kuwataka walala hai kuwasaidia walala hoi kumiliki nyumba. Njia ya kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa kawaida anaweza kupata nyumba atanunua kwa bei ambayo inatoshana na mapato yake shilingi 1400-1500 na baadaye awe na nyumba ambayo anaita ni yake, ni kuhakikisha ya kwamba tunafanya pamoja. Kwa sababu wewe, nimesikia watu wengine wakisema mimi niko na nyumba ni mimi niko na haja gani na kucontribute. Wewe uko na nyumba kwa sababu uko na kazi. Yule ambaye hana kazi ni Mkenya pia. Akiwasuta wale ambao wanapinga pendekezo la waajiri na waajiriwa kugharamia mpango wa hazina ya nyumba kwa kulipa jumla ya asilimia sita ya mishahara. Kama wewe ni mtu ambaye unawakilisha wafanyikazi na wewe hutaki huyo mfanyikazi awe na nafasi ya kuwa na nyumba, hutaki huyo mfanyikazi apatiwe na tajiri wake pesa ya kununua nyumba yake, wewe unawakilisha mfanyikazi ama umenunuliwa na tajiri utetee haki ya tajiri badala ya kutetea haki ya mfanyikazi? Wakati huo huo, Rais William Ruto ametangaza kuwa serikali itaongeza idadi ya nyumba ambazo zitajengwa kwenye mpango huo wa nyumba kwa bei nafuu kutoka 1050 hadi 1200 ili kuwezesha Wakenya wengi kufaidi na pia kuongeza nafasi za ajira. Na tutaongeza zile nyumba ambazo zinaweza kununuliwa na Wakenya wa mapato ya chini kutoka asilimia moja mpaka asilimia 50. Pendekezo la kulipia nyumba kwa bei nafuu limekosolewa na wafanyikazi na waajiri, huku wataalam wa masuala ya kifedha wakisema itakuwa vigumu kutekeleza ikizingatiwa kuwa mpango wa awali wa serikali iliyopita ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta haukufua dafu na pia kuna mbinu za kuhakikisha uwazi kuhusu fedha zinazokusanywa. Ben Kirui, runinga ya Citizen.